When you attend an African burial, you will see that the grave is already dug. What most of the people don't know in some of the communities is who is digging it and when. African Slum Journal had a unique opportunity to show you what happens deep in the night before the burial. Manuele, ma quando godo ni jamaka mira kuru mana dikke lo risila eh ade ndimo serobe mini Zablon Obonyo Onjoro kuchimba kaburi sasa hivi nimechimba kwa miaka 9 tunachimba kaburi usiku kwa vile ni mwenendo zetu kutoka kwa mababu ya kwamba moja yetu anapofariki sisi tukuje tukae na yeye hadi ifike asubuhi kabla sisi tuchimbe kaburi kwanza paka misuli zifanye kazi sachanga lazima iwe pale kwa hivyo kwetu inakuwa kinywaji ya kienyeji enyi natengeneza wanga na manyanya zetu hiyo ndio kinywaji yenye tunatumia katika hii sherehe Jaga sisi huwa tumechukua kama kitu ya kufukuza mashetani ama mapepo mbaya. Ya pili inafanyanga moyo wapiga kwa nguvu kwa hivyo damu kwa misuli ili mavijana pale wapate nguvu tuchimbe chimbe pale tusindikize nguvu yetu. Huwa tunapata na challenges mob. Ya kwanza ni ya kwamba mchanga mnapochimba mnaweza pata changarawe ni mamawe tu. Sasa inabidi nguvu yenye tunatumia pale ni ya kuzidi ya kiasi. Ya pili ni ya kwamba chimba nimetumia nguvu mingi basi washindwa kunishukuru ama kunitukuza. La tatu linakuangaya pale kuna watu wao wanakuja kwamba hawana nia ya kuchimba ndio hawana nguvu lakini wamekuja kupiga kelele. Katika utamaduni wetu wanawake achimbi kaburi la kwanza kwamba hawana nguvu, ya pili ni kwamba wana hasira mwingi. Kuchimba kaburi inatokanga kwa roho. Ni kwamba ule mtu alikuwa rafiki yako kiasi gani ulikuwa umejuana na yeye kiasi gani ili uende uchimbe kaburi yake. Kwa hivyo ni kama sherehe, ni sherehe ya mwisho ya mziba. Aftaye unachimba watapewa mlo wale. Aftaye basika kuna kinywaji yetu waende zao.